wale ambao kwamba wameweza kupatikana na mkasa kama huu. Na mimi nimekuwa nikisema kwa muda wa masiku, kwa sababu kuna makaratasi hapa ambao kwamba inasemekana yamerushwa kiholela holela na yanazungumza mambo ya mambo ya ukabila. Sisi kama kaunti ya Mombasa, hakuna mtu anaweza kusema ya kwa kabila hii ni bora kuliko kabila nyingine, wala hakuna yule ambaye kwamba atajaribu kusema ya kwa tutaweza kuanza kugawanywa kilugha ya kikabila. Na watu wamekaa wakiishi kwa miaka kwa pamoja, watu wanaenda msikiti huo huo, watu wanaenda katika kanisa hiyo hiyo. Leo watu waweze kugawanywa kwa misingi ya kikabila, sivyo ambavyo kwamba tunavyotaka sisi. Na jangili ni jangili, hana misingi yoyote ambayo kwamba itakuwa ni ya kidini, wala hatuwezi kusema ya kuwa ni mtu ambaye kwamba atakuwa ni lazima ni kabila fulani. Muhimu sana usalama wa watu wetu uweze kuthibitishwa, na ndio priority ya kwanza. Na hakuna shaka ya kuwa the whole security department ya hii nchi ime totally fail this country, totally fail. And the best ambao kwamba wanaweza kujaribu kufanya, ikiwa taanza kusema mambo ya curfew jana Lamu, kesho waseme Likoni, kesho kutu watasema Mvita, baada ya siku tatu watasema ni kaunti nyingine, baada ya siku nne waseme Marsabit. Ikiwa ni hivi, then we might as well know ya kuwa hii nchi has become ungovernable, and we are now, the whole country is in a state of emergency. But we cannot continue people losing livelihood like this. Watu wanapoteza poteza maisha kiholela holela, hatujui ni kitu gani ambao kwamba inaendelea, na yakiulizwa hakuna jawabu ambao kwamba ni aksa sawa inaweza kutoka. Na ikiwa makaratasi kama haya yameweza kutolewa na kuweza kusambazwa, ya kwa hii ilikuwa ni target ya Jaluo, ile random attack ambayo imeweza kufanywa pale, mtu yote angeweza kutandikwa. Risasi haiwezi kujua ya kwa itatoka hapa na iweze kupenya, kwa sababu wale walivyoweza kushoot hii hawakushoot wakiuliza wewe ni kabila gani na kabila gani, walipiga randomly. So huwezi kusema ya kwa ilijua ya kwa huyu ni Mswahili, huyu ni Mdigo, huyu ni Mgiriama, ama huyu ni Mjaluo, ama ni Mkikuyu. Sio muuaji ni muuaji, and then they need to be treated with the what they deserve. Mimi ningeomba sana, lazima tuweze kujua hatima yake namna gani. Ni lazima tuweze kujua hatima yake, na naomba sana ndugu zangu, tuwe ni wenye kuweka amani, kwa sababu hivi vita vikija, unajua sisi tunaishi katika kaunti ambayo kwamba makabila yote tuko hapa, sio? Sasa tutasema vipi? Tugawanye, tuseme Wajaluo waende wakae Likoni peke yao, ama Wakikuyu waje waende wakae Kisauni peke yao, Wapokomo waambiwe nyanyi kaeni Nyali peke yenu? Hii itakuwa ni Kenya aina gani? Ni lazima tudumishe amani, tudumishe amani kutoka mashinani. Na wale ambao kwamba wenye kutumiza, hata kama ni mtu wako, ni jamaa yako, ikiwa ni muuaji, ni muuaji tu. Tumefahamikiana? Kwa hivyo tunaomba tudumishe ile amani katika mitaa, na sote hakuna ambaye kwamba ana shaka nyingine ya kuwa serikali imeweza kushindwa kuweka amani katika maeneo yetu. Na ikiwa imeweza kushindwa kuweka amani, we will need to seek an alternative. And we will seek that alternative. Hii karatasi wametaja jina Raila. Sasa mimi nauliza yameni, Raila na Uhuru wanaishi Likoni kweli? Hawakai kule. Sisi ndo tunaishi kule. Yeah. Huu mmoja anaishi katika nyumba yake State House. Ako na security ya maana. Mwingine ako na nyumba yake Karen. Deputy President ako na a whole palatial palace ambao kwamba ako nayo. Sasa sisi watu wa chini tukiwa tutakubali kugawanywa, jameni, siku ya siasa tutafanya siasa, tuchague yule ambaye tunataka, lakini kuleta chuki na wasihi sana ndugu zangu, na haya maneno ya hii karatasi, kama ndugu yangu alivyoongea, ni lazima tuweze kujua mwisho wake ni vipi, kwa sababu hii ni lazima ni watu ambao kwamba nia yao ni kuhakikisha kwa sisi tumeweza kugongana, watu tusiwezi kuonana uso kwa uso. Na mimi nauliza tena, nyinyi hebu niambieni, tukasema hata hii Mombasa,
unajua acha maeneo mengine ya Kenya, hii Mombasa tu, hata tukasema ati watu wanagawanyana kikabila, tutagawanyana kivipi? Nyote hapa mko na watu ambao mnaenda kwa kanisa moja pamoja na wao na watu kabila zote. Nyote mko na majirani wote. Mimi niko na majirani makabila yote ndani yangu. Former mayor kuna majirani watu kabila tofauti tofauti, anaenda kwa msikiti, mimi naenda kwa msikiti na watu tofauti tofauti. Tukisema tutaanza kugawanyana ati tuseme kwa vile Wajaluo ni wengi Likoni basi wote waende Likoni. Nyali wakae sijui wapokomo peke yake. Kisauni wakae wakikuu peke yake. Hii nchi tutaweza kuiendesha namna gani? Tutaweza kuiendesha namna gani? Na sote tunafahamu hakuna ambaye kwamba anakataa ya kuwa there is a big loophole, there is a big problem in the security in this country. Na hata mimi naomba wenzangu waweze kubali, kwa sababu niko katika hali ya kuweza kutafuta sahihi za kutosha, na naomba wenzangu waweze kukubali kuweza kunikubalia ili tuweke mswada bungeni, hawa security forces wote waambie waende nyumbani. From the top, ikiwa ya president ni ngumu mimi kufanya, lakini ya ule Kimayo ili na wale wenzake, because they have security of tenure. Hata tukafanya nini hatuwezi kusema ya kwa sisi tuko na mtu mmoja kuna uwezo kuweza kumtoa. Ni lazima bunge iweze, watu 88 waweze kupitisha mtu fulani aweze kutolewa. Tuko katika mipangilio hiyo, lakini hii ni njama ya maadui wetu sisi, ambao kwamba wanataka kuhakikisha ile fitna imeweza kujaa kati yetu. Na tukiingia katika mtego wa adui, mtego wa shetani, hapa tutajaribu kutafutana, tutashindwa kutafutana namna gani? Kwa sababu itakuwa sasa, Mungu asijalie, itakuwa leo ni siku ya watu kabila fulani kuletwa hospitali, kesho wanaingia kabila nyingine, kesho kutu wanaingia kabila nyingine. Na damu ni ile ile moja. Hakuna mtu ambaye ako na rangi ya blue damu yake, ama yuko kweli? Kwa hivyo ningeomba sisi kama viongozi tutayafuata, na hata kama ni machungu na yanahisi ya kuwa yanachukua muda, tutahakikisha ya kuwa tumeweza kufikia kikomo chake.